vile tunawapatia pesa ya CDF. So mnajua CDF? Ile ya kujenga shule na kulipa basari. Vile tunawapatia pesa ya CDF milioni 100. Kuanzia mwaka huu tutaongeza milioni ingine 150 ya kupatia nyinyi muweze kuinua biashara zenu katika kila constituency hapa nyumbani. Wacha nirudie ndio msikie vizuri. Sawa sawa. Sawa sawa. Nasema hivi. Vile tunawapatia pesa ya CDF ya kujenga shule na kulipa basari. Kuanzia mwaka huu, wewe mama mboga, boda boda, mfanyi biashara mdogo wa hapa, sasa tutawapatia milioni 150 ingine kila constituency, kila mwaka, ndio tuweze kuinua biashara ya hawa watu wa chini. Kwa sababu wera ni wera. Neku, tunaelewana? Mimi nataka niwaulize, tumesema hiyo pesa yote itakuwa bilioni 50. Kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara yenu nyinyi watu wote hapa? Watu wawache mchezo bwana. Hapana. Hey, Kenya hapana ya watu wachache. Hii Kenya ni yetu sisi zote. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.